Lakini napenda nijitambulishe kwa sababu ya muda ili tuingie kwenye neno. Kwa jina naitwa Robert Yamka. Na jina la pili naitwa Makoye kwa jina la Kisukuma la nyumbani. Na jina la mwisho ambalo ninaliita maarufu, jina maarufu kuliko majina yangu yote. Ninaitwa nani jamani? Naitwa Mama. Combine jina kwa wale mlio kuja leo. Mama inaunganisha mume na nani? Majina haya ni muunganiko wa mume na mke. Tulikubaliana ma herufi za kwanza kwa jina langu na herufi za kwanza kwa jina la mke wangu tuziunganishe ili tupate jina moja. Mimi ninaitwa Makoe na yeye anaitwa Mageni. Tukatoa herufi za kwanza kwa Makoe, tukatoa herufi za kwanza kwa Mageni. Tukaunganisha. Tukapata neno nini? A. Maana kwa Makoe toa A, M na nini? Halafu na kule toa M na A. Tukalipata hilo jina. Kwa hiyo unaponiita mama, maana yake umetuita wote wangapi? Kumaanisha kwamba mimi sio kipande. Mimi ni nini wewe? Mimi ni pea. Ni kitu kinini? Ni kitu kizima. Kuna mengine msiwe mnataka tu kutafuniwa, mengine mjiongeze. Niliwaambia ishini kwa maisha ya kiwaliwali, acha maisha ya kiviazi viazi. Viazi havijiongezagi. Pika vitatu napakua hivyo hivyo. Pika kilo moja ya wali uone, utapakua kilo tano. Hiyo ndiyo maana ya maisha. Jiongeze mengine. Niliwaambia nina sifa kuu tano. Sifa kuu ngapi? Maana kwa kuwa leo ni siku ya mwisho, leo hatuna mahubiri sana, tuna masera tu. Leo tuna sera tu za kujitambulisha. Kwa hiyo kama ulisema leo nikasikiliza mahubiri, ungelikuja siku za katikati hapo. Leo ni mautambulisho tu. Tunamaliza, tunaomba, tunarudi nyumbani. Na leo tambulia hiyo, na kama utaokolewa kwa hayo, basi Mungu akuandalie uzima na wewe. Sikiliza. Sifa namba moja ya kwangu, nina mji. Naomba uiandike hiyo. Maana unaweza ukaisahau. Kokoto ukiniona unijue kwa hivyo. Nina nini jamani? Na ni sifa hiyo. Tena kubwa, kuna wengine wanazurura tu, hawana. Kwa hiyo mimi ukiniona nione ni mheshimiwa, sio mzururaji. Nina mji kwa sifa ya kwanza hiyo. Namba mbili, nina mke. Kwa maana ya kwamba nimeoa. Kama ulikuwa unanifikiria fikiria sasa, naomba uweke tiki huyo ana nani jamani? Ana mke. Namba C, nina watoto. Na niliwaambia ninao wangapi? Niliwaambia nina watoto kumi. Na huyu anayekuja kuanza kusoma hapa ni mtoto wa tano kuzaliwa. Kwa hiyo chini yake kuna wangapi? Kuna watano tena. Yeye ni watano kutoka huku. Kwa hiyo chini yake kuna watano ambao tumewaombea. Hao watano Mungu akipenda nao wasomee wapi tu? Kenya. Ina maana sisi tutakuwa watu wa Kenya na watoto wangu. Niliwaambia nina mke mmoja ana watoto watatu. Kwa maana ya kwamba wa kwanza alifariki. Kwa hiyo nimeanza kuwa mwanandoa tangu 1991 mwezi wa 8 tarehe 22 ndio nikaanza kuwa mwanachama wa wanandoa. Kwa hiyo nimeishi na mke wa kwanza ndani ya miaka 20. 2013 mwezi wa pili tarehe 16 Jumamosi alifariki kwa kujifungua. Kondo la nyuma likakataa. Na kumbe ndio ilikuwa safari kwa usafiri huo. Ndio nikaoa binti mwingine ambaye ninaye sasa, ana watoto watatu. Nilikataa kuchukua mtumba, nilichukua special. Kwa maana ya kwamba nilichukua msichana hajawahi kuzaa. Alianzia kwangu. Mimi mitumba waga sinayo urafiki.
Hata sasa hivi mmeniona tangu niwepo hapa sijavaa mtumba. Kwa hiyo na mpaka dakika hii ananiambiaga tuongeze mtoto mmoja. Ili na yeye awe na watoto wangapi? Awe na watoto, ana watoto watatu. Awe na watoto wangapi? Kumbuka ana tuvulana tuwili na kasichana kamoja. Sasa nataka tukienda turudi na kasichana. Wangapi wanatuombea turudi na kasichana? Ngapi yo? Itakuwa hivyo, maana mikono hiyo ni ya baraka. Bwana asifiwe. Na napenda niwaahidi kwa makanisa ya mtaa huu. Sidhani nitaanzia kusali kanisa gani, lakini nitayatembelea yote isipokuwa si kwa wakati mmoja. Na kipindi tu nitakapoleta mtoto mwezi wa pili, nitakuja na mke wangu. Na lazima nimtembeze kwa miji ya hapa. Ndio maana hata mnaniona niko vizuri ni kwa sababu ya yeye. Siku nikijaga naye ndipo nitamfagilia vizuri. Kwa hiyo ninapenda tu mniombee na tuombeane kwamba tunapokutana katika makutano kama haya, tusiache kukutana kwenye kutano kubwa la mbinguni Yesu anaporudi. Niliwaambia kwamba sijawahi kuona, na hii sentensi nairudia, sijawahi kukutana na mkutano mkubwa kama huu. Yaani kwa macho yangu ya ndani ninayoyathibitisha hapa, sijawahi kuyathibitisha kwingineko. Maana kwanza sijawahi kukutana mkutano mkubwa wenye viongozi wengi kama huu. Paga na viongozi wa majimbo wanahudhuria mikutano. Ni mkutano wa pekee sana huu. Na ulivyojaa sasa hivi ninavyoona kwa macho ya ndani, nina mamia ya watu hapa, kama sio maelfu. Ni maelfu. Unaona? Bwana amewaleta kwa kusudi maalum na kusudi lake litimie. Nina sifa namba 4. Mimi ni mwinjilisti mlei. Sifa yangu namba 5. Mimi ni kipofu anayefanya nini jamani? Kipofu anayeona. Kwa maana ipi? Macho yangu ya nje ni uhakika. Hayafanyi nini jamani? Weka tiki pale. Lakini macho yangu ya ndani ni uhakika. Yanafanya nini jamani? Hapo weka tiki hivyo. Ndio maana ninajitambulisha kwa sifa hiyo. Ninaipenda sifa hiyo kuitambulisha kila kona. Na huwa sichuki, ukiniita sioni. Na huwa sijisikii vibaya, maana ndivyo nilivyo. Kwa macho ya nje sioni kabisa. Na ndio maana unaniona hapa natembea na Okindo, mzee wa sifa ya uvumilivu. Mambo mengi anayafanya na naweza akaongoza hata malaika kwa msemo wa makufuri. Kwa ninapenda tu kuambia kwamba rafiki zangu, na nyinyi jiangalieni. Pengine na nyinyi mnaweza kuwa vipofu wanaoona. Kwa maana ya kwenu ya nje yanaweza kuona, lakini ya ndani yasifanye nini? Ndio maana nikawaombea. Hata kama unaona ya nje baba yangu, mama yangu, ninakuombea uone ya ndani. Maana Biblia imeandikwa hivi. Hebu isikiliza alafu tuingie kwenye hotuba. Mbili, kitabu cha Mhubiri, fungu la 14, ameandika nini? Hebu isikiliza hiyo. Macho yake mwenye hekima, macho ya mtu yoyote mwenye hekima yamo kichwani mwake. Yanakaa ndani, yanakaa nje? Ndani. Yanakaa ndani ya kichwa chake. Yaani mtu yoyote ukimwona na hekima duniani, elewa anayo, macho anayotumia ni ya wapi jamani?
ni ya ndani. Ukimwona mtu anafanya vizuri duniani, elewa macho anayotumia ni ya wapi, ni ya ndani. Ninapenda kusema hata mchungaji wa mtaa huu na wachungaji wote waliokuja hapa ni wachungaji wanaotumia macho ya ndani. Maana wanampenda nani jamani? Yesu. Hata viongozi wote wa serikali za majimbo, za taifa, wote ambao wanampenda Mungu wanatumia macho ya wapi jamani? Ya ndani. Ndio maana Paulo akasisitiza, akasema hivi, sikiliza alivyosema. Kitabu cha Waefeso 1 fungu la 18. Fungu la 18 akaandika hivi. Neno la Mungu linasema, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Rudia hiyo, hawajaielewa vizuri hiyo. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Macho ya mioyo yenu, sio ya nje, ya ndani. Anasema macho ya ndani ya mioyo yenu yatiwe nini jamani? Nuru. Maliza baba. Mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Ili kujua tumaini la mwito wa Kristo jinsi ulivyo. Na utajiri wa utukufu wa urithi wake. Ehe. Katika watakatifu jinsi ulivyo. Basi. Hauwezi ukajua tumaini la Kristo bila kuwa na macho ya wapi jamani? Ya ndani. Hauwezi ukajua utajiri unaopatikana kwa Kristo bila kuwa na nini jamani? Kuwa na macho ya ndani. Ninawaombea Kenya yote, Bwana awafungue macho ya ndani. Hata kama ya nje yanaona, ila na ya ndani yafanye nini jamani? Yaone. Wangapi wanasema Yesu anifungue macho ya ndani? Mikono juu! Taarifa zinaenda. Bwana wabariki sana. Leo tuna somo moja fupi tu. Nimesema somo moja nini? Fupi tu. Maana mahubiri yameisha jana. Leo tuna ibada. Mahubiri yaliisha jana. Na kati ya masomo mafupi makini la leo ni zaidi. Sasa kama upo hapa, naomba usikilize vizuri kuliko ulivyowahi kusikiliza vizuri. Maana kasomo katakuwa kafupi. Kwa hiyo ukianza kuchanganywa na vingine, utashangaa dakika zimekuishia na somo limeisha bila kulielewa. Naomba unisikilize. Somo la leo limeandikwa hivi, na wewe naomba uliandike hivyo. Somo la leo linasema geuza gari. Kafupi tu hivyo. Geuza nini? Hata kama hujawahi kuiendesha gari, hujawahi kuinunua wala kuiota, leo ninakupendekezea kuwa na gari kwenye ibada hii. Onekana una gari tu hata kama hujawahi kuwa nayo. Naonekana kuwa driver tu hata kama hujawahi kuwa driver. Kama ulishawahi kuendesha gari, ukakuta ubao pale mbele umeandikwa geuza gari, ukaendelea. Sielewi walikusomaje akili yako. Ni sawa na mtu akute pameandikwa usipite hapa, wewe ukapita. Sielewi huyo mtu wanaweza kumsomaje. Lakini watu waelewa, watamsoma tu huyu mtu hajui kufanya nini jamani? Hajui kusoma. Hakwenda shule. Maana kama ulienda shule, ukakuta ubao umeandikwa usipite hapa, ni kweli utageuza nini jamani? Leo ni siku ya kugeuza nini jamani? Naomba nisikike na nyinyi niwasikie. Ni siku ya kugeuza nini? Naombaga mawasiliano ili nijue kwamba mpo na mnanisikiliza. Mnaponijibu ninajisikia raha, kwa maana macho yangu ya nje hayaoni. Kama nilivyokuambia, naweza nikafikiri mmeshaenda, kumbe mpo. Kwa sauti zenu tu nitajua mpo wangapi. Leo ni siku ya kugeuza gari. Hata kama hujawa nalo, hujawahi kuliendesha, leo unalo. Na leo wewe ni dereva. Na sasa hapo mbele pameandikwa geuza nini? Tuombe. Baba Mungu wetu mkuu, Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme,
Mungu mwenye nguvu, wewe Mungu wa pekee uliyeumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyoko mbinguni na duniani, vyote vilivyokaa na vinavyoishi majini chini ya dunia, na sisi sote tumeumbwa kwa mikono yako, jina lako nalitukuzwe sana. Leo tumekuja kwako kula chakula kishukacho kutoka mbinguni na maji yanayobubujika kutoka katika kiti chako cha enzi. Tunaomba wewe Yesu ushuke utuhudumie hivyo vyote. Kila aliyekuja toka amekuona wewe na ameshiba. Tunaomba Roho Mtakatifu afurike kwa wingi katika mikutano hii. Kama alivyoanza kufurika, leo iwe mara mbili yake. Malaika wa watakatifu wa hudumu wengi, jeshi lako la mbinguni lishuke lihudumu pamoja na sisi. Tunaomba amani yako itawale na jina lako litukuzwe. Asante Yesu, maana utatenda. Tunakualika uwe mhubiri sasa, na Roho Mtakatifu awe mkalimani kwa somo la leo. Mwisho jipatie ushindi na watu wengi wakapate kuokolewa. Mapenzi yako yatimizwe na ushindi upatikane sasa. Tunaomba kwa jina la Yesu. Amen. Tunaanza na kadekio. Tunadeki midomo kwanza. Maana mingine haijawahi kuachamwa. Amen. Amen. Uangalie muda wako. Leo sijazuiliwa kusema. Sasa angalia muda wako. Ni saa 8:19 sasa. Tunaanza hotuba au hubiri kuu. Ninaomba uwe makini kuliko ambavyo hujawahi kuwa makini. Tutatumia dakika chache. Na ninapenda sana program za huku Kenya. Kati ya mikutano mizuri ambayo nimeipenda ni mikutano hii. Haina muda. Haina cha saa 6 eti kwamba saa 6 wanafanya mikutano kama ambayo Yesu aliifanya nini jamani? Ninaipenda sana na nimependa sana kwa program hizo. Yesu alipenda alifanya mikutano ya bila muda. Na mchana wote ulikuwa ni mchana wake wa kuhubiri. Na ndio mikutano ambayo tumeifanya hapa. Kama wengine wasiojua wanamlalamikia, wewe watu wana njaa, watakula nini? Waachie kwanza wakale. Yesu anasema wapeni nini nyinyi jamani? Wanakula hapo hapo. Hakuna kwenda mpaka mchana uishi. Na Biblia nasema alikuwa akihubiri mchana, usiku anaenda kufanya nini? Haujasikia na hujaelewa, sikiliza uelewe. Kitabu cha Luka 21 soma 36 baba hapo. Ameandika hivi. Luka 21 fungu la 36 anasema, isikilize vizuri hiyo. Basi, kesheni ninyi kila wakati mkiomba. Kesha unaomba ili mpate kuondoka katika hayo yote yatakayotokea, ili mshinde kwa yote mtakayokutana nayo na kusimama mbele za mwana wa agano. Siku Yesu anakuja tunasimama mbele zake. Basi sikiliza, kila mchana alikuwa akifundisha hekaluni. Yesu kila nyakati zote za mchana alifanya nini? Alikuwa akifanya nini? Akifundisha wapi? Hello. Nyakati zote za mchana alifundisha. Na ndio mahubiri leo yaona hapa. Ni nyakati zote za mchana ni kuhubiriwa. Wewe ukichoka chomoka taratibu, watabaki wengine. Mchana wote Yesu aliutumia kwa kufundisha. Maliza baba yangu. Na usiku
huenda kulala katika mlima uitwao wa Mizeituni. Bwana Yesu asifiwe. Usiku Yesu alienda kufanya nini? Na ndivyo tunavyofanya hapa. Piga ujumbe mchana, jioni lala. Jipange tena kwa kesho. Ndivyo Yesu alivyokuwa anafanya. Kwa hiyo unapokuwepo hapa mchana kwenye mahubiri, usifikiri tunamaliza wakati gani au mapema. Tumeambiwa na maandiko tuhubiri mchana wote. Alafu mchana ukiisha ndipo tuende tukafanya nini? Ndipo tukalale. Kwa hiyo kama makini sana. Na ninawaombea Bwana awe nanyi. Lakini Roho wa Mungu asiwapungukie. Tunapolianza somo la kugeuza nini jamani? Somo la kugeuza nini? Roho unageuza utake usitake. Naomba usikilize. Tunasoma sura moja tu. Halafu tunakaza nati, tunasimama kuomba. Sura ngapi nimesema? Ukiniona nimefikisha sura nyingine utaniambia. Nikikutoa tu sura hiyo, elewa nimekupeleka kwenye nati. Maana bila kitanda, bila nati, hakisimami na watu hawalali hapo. Paga kikazwe. Kitanda kinasimama na watu wanalala. Katika kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza, wa kwanza 22. Hiyo ndio tunaisoma leo. Nimesema Wafalme wa ngapi? Sura ya ngapi? Tunaanza na fungu la kwanza. Isikilize vizuri hii. Wafalme wa Kwanza 22. Neno la Bwana linasema. Wakakaa miaka mitatu pasipo vita kati ya Shamu na Israeli. Ishia hapo. Walikaa miaka mingapi? Nilisema ili somo lieleweke kwako kuliko ulivyoanza kuelewa mengine. Wakakaa miaka mitatu pasipo nini? Sasa hebu anza kufikiria. Walikaa miaka mitatu pasipo vita. Je, kabla ya hiyo miaka huku nyuma kulikuwa na nini? Hiyo ndio nataka uielewe. Kabla ya hii miaka mitatu, Waisraeli na Washami walikuwa na vita. Nisikiliza vizuri. Na vita iliyokuwepo Israeli na Washami, ilikuwepo vita ya kupigania jimbo. Ambalo hilo jimbo lilikuwa na marimari. Yani jimbo hilo lilikuwa na madhahabu, kwa leo tunaita hivyo. Lilikuwa ni jimbo la madhahabu. Na hili jimbo liliitwa hivi Ramos Giriadi. Hebu wote tuite hivyo. Yani hata kama una mapengo utaelewa tu kutaja hiyo. Wewe uite Ramoshi sawa. Lakini ni Ramos Giriadi. Sasa sikiliza, wakapigana na Israeli wakashindwa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu lile jimbo ukweli lilikuwa kwenye mipaka, lakini lilikuwa maeneo ya Washami. Kwa ukweli jimbo lilikuwa maeneo ya Washami, ila Waisraeli walikuwa na lazimisha tu liwe upande wao. Kumbuka ile jimbo lilikuwa mpakani. Wakapigana vita ya kwanza, wakapigwa Waisraeli, wakashindwa. Viongozi wakaja wakatengeneza mapatano kwa Beni Aidadi, wakatengeneza mapatano kwamba hili jimbo ni la Washami. Ni kweli. Wakakaa wakaweka maandishi kwamba hili jimbo ni la watu gani jamani? Ni la Washami kweli. Likawekwa mikononi mwa mfalme wa Washami. Lakini baada ya miaka mitatu akatokea pembe mwingine katika serikali ya Waisraeli, katika ufalme wa Waisraeli, anaitwa Ahabu. Yule mfalme alikuwa anaitwa nani jamani? Anaitwa Ahabu. Baada ya miaka mitatu kuna amani. Ndipo Ahabu akasema hivi alipoingia madarakani. Endelea baba. Ikawa mwaka wa tatu Yehoshafati mfalme wa Yuda, akamshukia mfalme wa Israeli. Yehoshafati alikuwa ni mtoto wa dada yake na Ahabu. Na yeye alikuwa ni mfalme wa Yuda. Ahabu mjomba wake alikuwa mfalme wa Samaria. Na sasa
Huyu mtoto wa dada anaenda kumsalimia mjombae. Anafika kwa mjomba, mjomba wake anamuingizia sera. Sikiliza. Mfalme wa Israeli akawaambia watumishi wake, ehe, je, ehe, amjui ya kuwa Ramoth Gilead ni yetu? Akawauliza, chimenyamaza tusichukue mikononi mwa mfalme wa Shamu. Akamwambia Yehoshafati, akasemaje, je, utakwenda nami tupigane na Ramoth Gilead? Akamuuliza Yehoshafati mfalme wa Yuda ambaye alikuwa mtoto wa dada yake, je, tutakwenda pamoja na mimi kunisaidia kuipigania Ramoth Gilead? Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli, mimi ni kama wewe. Akakubali tutakwenda. Na watu wangu ni kama watu wako. Hata farasi zangu. Na farasi zangu ni kama farasi zako. Lakini kabla hatujaenda, Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli. Alimwambiaje? Uulize leo, ehe, na kusihi, ehe, kwa neno la Bwana. Ndipo mfalme wa Israeli. Hebu sikiliza hapo. Yehoshafati akakubali kwenda, lakini akamwambia kabla hatujaenda, uuliza kwanza manabii wanasemaje. Unajua zamani kabla hujaenda vita lazima umuulize nabii kwamba ninaenda kupiga, ninaenda kupigwa. Ni sawa na leo mtu hajaingia kwenye mechi, lazima akawaulize manabii wa shetani, aende kwa waganga wa nini jamani, wa kienyeji. Ndivyo ilivyo michezo yote na mapambano yote, iwe ni ugombezi, watu wanaanzia kwanza wengine kwa waganga wa kienyeji. Sasa sikiliza, Yehoshafati akamwambia Ahabu, kama kabla hatujaenda uliza kwanza kwa neno la nani, la Bwana. Ndipo Ahabu akafanyaje? Endelea. Ndipo mfalme wa Israeli akawakusanya pamoja manabii. Manabii kama watu 400. Akakusanya manabii wangapi? 400. Akawaambia, ehe, je, twende Ramoth? Niende juu ya Ramoth Gilead kupiga vita? Ama ninyamaze? Au ninyamaze? Sikiliza manabii. Wakasema. Walijibu. Kwea. Walikubali, walikataa? Walikubali. Wakamwambia fanya nini? Enda. Tena manabii miangapi hao? Nne. Endelea baba. Kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme. Ehe. Lakini Yehoshafati akasema, Je, hayupo hapa nabii wa Bwana tena? Hiyo ndio nataka uisikilize vizuri. Yaani manabii wote 400 wamemruhusu mfalme fanya nini? Nenda. Lakini bado Mikaya hajaelewa. Manabii wote wamekubali nendeni mkapige na mnaenda kushinda. Lakini Mikaya bado hajaelewa. Nani huyu? Yehoshafati bado hajaelewa. Anasema, "Je, hakuna nabii mwingine wa Bwana ili tumuulize yeye?" Hiyo ndio naomba sasa utembee na hoja hiyo. Hakuna mtu mwingine wa nani? Wow. Hakuna nabii mwingine wa Bwana. Hebu jenga hoja. Hawa 400 walikuwa wa nani? Anasema, "Je, hakuna nabii mwingine wa Bwana ili tumuulize yeye?" Ndipo Ahabu akajibu. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, "Yupo mmoja. Yupo mtu mmoja aitwa Mika ambaye tungeweza kumuuliza Bwana kwa yeye." Ehe. Yaani Mikaya mwana wa Imla. Lakini namchukia kwa sababu hanibashiri mema ila mabaya. Yehoshafati akasema. Sikiliza hiyo. Alikubali kabisa nabii wa Bwana yupo. Ila yeye anamfanya nini jamani? Anamchukia eti kwa sababu hamwambiagi, hambashiriagi nini. Ndivyo ilivyo mpaka leo. Manabii wa Bwana wote wanaoisema kweli wote, dunia yote na wafalme wa nchi wanawachukia. Ndio maana nilitangulia kusema kwamba viongozi wa serikali za Kenya 80% kubwa ni wacha Mungu. Yani ukikuta kiongozi anampenda Mungu, Biblia inasema ana baba na nani? Ana mwana. Maana wengi hawapendi Mungu. Biblia nasema huyu mfalme akasema ni kweli nabii wa Bwana yupo, lakini mimi nafanya nini? Namchukia. Maana nanitabiriaga mabaya. Kumbe yeye anapoambiwa kwa kweli anafikiri anaambiwa nini jamani? Mabaya. Akamchukia nabii wa Mungu. Sikiliza kilichoendelea. Yehoshafati akasema, la, tumuulize. Mfalme asiseme hivi. Tumuulize tu na yeye. Ndipo mfalme wa Israeli akamwita Akida,
Ndipo akamwambia Ahabu, akamwita kiongozi msimamizi wa majeshi, akamwambiaje, mlete hima Mikaya mwana wa Imla, generali wa majeshi huyo. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati mfalme wa Yuda walikuwa nimeketi, walikuwa wakikaa kila mtu katika kiti chake cha enzi katika lango la Samaria, wamevaa mavazi yao katika sakafu langoni pa Samaria. Ndiyo. Na manabii wote wakafanya unabii mbele yao. Ndiyo. Na Zedekia mwana wa Kenana miongoni mwa yale manabii akajifanyia pembe za chuma. Miongoni mwa manabii 400 Zedekia akavaa mavazi ya nini? Ya chuma, pembe za chuma. Akasemaje? Akasema, eh, Bwana asema hivi, ehe, kwa hizo utawasukuma Washami na kuwashinda hata waharibike. Endelea. Na manabii wote wakasema hivyo kwa unabii. Endelea. Wakisema, Ramoth Gileadi ukafanikiwe. Endelea. Kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme. Ehe. Na yule mjumbe aliyekwenda kumwita Mikaya. Sikiliza vizuri hiyo sasa. Akamwambia. Akafika kumwambiaje? Akasema, ehe, angalia sasa. Eh. Maneno ya manabii kwa kinywa kimoja usema mema kwa mfalme. Akafika akasema, manabii wote 400 wamesema neno moja kwa kinywa kimoja, wamesema mema kwa nani? Kwa mfalme. Na wewe ninakusihi, neno lako naliwe na kusihi. Ehe. Kama neno la mmoja wapo wao. Ehe. Ukaseme mema. Unaona? Yani anamshauri, yani Mika na yeye maneno yake yasipishane na yale maneno ya manabii mingapi? Yani na yeye akaseme kama wale 400 walivyofanya nini? Anamfundisha kuhubiri. Leo wapo watu wa hivyo. Yani mhubiri anafika mahali, anasimama mahali, wengine wanakuepo wa kumpelekea viujumbe vya chini kwa chini. Unajua hapa kuna Wakatoliki wengi sana. Unajua hapa na kasisi wapo karibu. Sasa usitamke sana uroma. Wewe muinue nani tu. Naomba ushindwe kwa jina la Yesu. Mikaya akasema hivi, isikilize hii. Akasema. Akasemaje? Kama Bwana aishivyo, kama Bwana aishivyo, neno lile Bwana aniambialo, neno lile Bwana atakalo niambia niseme, ndilo nitakalo linena. Bwana asifiwe. Hatuhubiri kwa mawazo ya watu. Tunahubiri kwa Roho nani Mtakatifu, kwa uwezo wa Mungu tu. Kuna watu wengi wameuliza sana hapa kwamba hivi jamani, hivi kweli huyu mtu waoni? Wala sio hapa tu, kila kona ninakopitaga wanaulizaga, hivi kweli haoni kabisa? Wengine wanasogea ili waniangalie vizuri. Hivi haoni kabisa? Hivi haya maneno aliyatoa wapi? Na wengine wamewahi kuniuliza hapa, hivi wewe umesoma madarasa mangapi? Wanafikiri kuhubiri ni kusoma. Siku ile niliwaambia kuhubiri hakutoki mashuleni wapendwa. Kuhubiri ni vipawa. Ni kipawa kinachotoka wapi? Hakuna mtu anaenda kusomea kuhubiri, wanawadanganya. Kule wanaenda kusomea tu lugha za Biblia na vitabu vingine, sio kuhubiri. Kuna watu wamesoma, watu wana madigrii, watu wana masters zao, lakini hawajui kuhubiri. Na wengine ni maprofesa. Nataka nikuambie kuhubiri ni kipawa. Na hiki ninachokuambia hiki ndicho chenyewe. Hata mimi sisemi kwa elimu zangu, kwa hekima zangu. Na kwanza napenda nikuambie, hata siku ile nilikuambia ya kwamba mimi nimepata upofu ndani ya miaka mingapi nilisema? Miaka 3. Nimezaliwa 1972 na 1974 nikagongwa ajali hii unayoiona. Na sijaenda shule na wala sijipendekezi. Sijaenda shule kabisa, maana ningelitaka kuwadanganya ningeliwaambia mimi nina madarasa yote. Lakini sijaenda kwa hapa duniani. Shule ninayotumia ni ya wapi? Ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mkuu kuliko miungu. Mungu ni mkuu kuliko wote. Na yeye ndio chimbuko la elimu ngapi? Zote. Kwa hiyo mimi ni msomi kuliko wote. Na ndio maana nakwambia, ninajivunia hata Yesu hakukanyaga shule za hapa duniani. Na ndio maana ukanawaambia kwamba jamani, kama wewe unatafuta wasomi, hujamtafuta Yesu. Habari njema inahubiriwa na watu wa namna zote.
ameenda shule, hakwenda shule madamu amejikabidhi kwa Kristo. Maana hata Yesu hakwenda wapi jamani? Shule. Watu wakashangaa mafundisho yake na elimu zake, wakasema hivi huyu sio mtoto tu wa Selemara, ni kijana wa Yusufu fundi Selemara pale, na amezaliwa tunamuona, hata shule hakwenda. Elimu hizi zote amezitoa wapi? Wakamuuliza, Yesu akajibu akasema hivi, elimu hii niliyonayo si yangu mimi, bali ni ya yeye aliyenifanya nini bali aliyenituma. Nenda usome Yohana 7:14, mengine jiongeze wewe mwenyewe. Lakini hata hivyo mimi ndivyo ninavyowaambia. Ukisoma ile kitabu cha Galatia 1 ile 10:10-11, ameandika elimu hii sijaipata kwa mwanadamu na wala sifundishwi na mwanadamu. Ni elimu ambayo ni ufunuo wa Kristo Yesu. Ina maana ni vitu vya kutunukiwa, sio vitu vya kukariri. Bwana asifiwe. Watu wengine walisema eti kwamba nakariri, wanamkaririshaga. Njoo na wewe tukukaririshe, alafu tukwambie ukasimame. Kama watu wanakaririshwa maneno matatu tu wakasema mahakamani, bwana wewe simamia neno hili. Lakini akisimama tu mbele ya hakimu maneno yote haya. Leo hii wa Adventista wa Sabato tuna lesoni, kuna fungu la kukariri. Mtu unakabidhiwa lesoni kuanzia Jumamosi mpaka Jumamosi nyingine, ili uje ulifanya nini jamani? Ulikariri. Lakini huwa hatukaririga, asilimia wengi wanafanya nini jamani? Sasa kama wewe umeshindwa kukariri fundu moja, Biblia utaikariri? Bwana asifiwe. Ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, aliyenituma kuja kuwahubiri nyinyi, mfumbue macho ya ndani. Yaani macho yaliyo special original yasiyo na muyumbo ni ya ndani. Biblia inasema ndipo Mika yakaenda. Isikilize vizuri hiyo. Na alipokuja kwa mfalme, mfalme alimwambia, "Je, Mikaya, niende Ramothi Gileadi? Twende Ramothi Gileadi kupiga vita au tunyamaze?" Ndipo akamwambia, akasema pia, "Eh, ufanikiwe." Akakubali, yani akaungana kidogo na manabii 400 ili kusudi asikilize anasemaje. Hiyo ni testi, yani ana testi kwanza muone mfalme anasemaje. Sikiliza alivyosema, leo imekuaje? Kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme. Ehe. Mfalme akamwambia, alisemaje? Mara ngapi ni kwa pisho usiniambie neno ila yaliyo kweli. Sikiliza vizuri hii, yani mfalme hakuamini hilo neno, maana ilikuwa haijawahi kutokea Mikaya kuungana na wale manabii ngapi? Ilikuwa haijawahi kutokea. Lakini leo eti inatokea Mikaya aungane maneno na wale manabii 400 na ni manabii wa uongo. Akasema nikuapishe mara ngapi ili useme yaliyo kweli kwa jina la Bwana. Ndipo Mika yakarudi barabarani sasa. Akasema, isikilize vizuri hiyo, naliona Waisraeli wote wametawanyika milimani, ehe, kama kondoo wasio na mchungaji. Anayeongea huyo ni nani jamani? Mika. Ani Mika anamwambia mfalme Ahabu kwamba baba usiende. Naomba usikilize somo la leo kuliko yote uliyowahi kuyasikiliza. Kumbuka somo linasema geuza nini jamani? Anaambiwa baba usiende, maana nimeona Waisraeli, nimewaona kama watu kama kondoo wasio na mchungaji, wote wametawanyika wapi? Mlimani. Kwa maana ya kwamba nimeona wamepigwa na wote wanarudi nyumbani. Bwana anasema, "Elia." Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, ndipo akamgeukia mfalme mwenzake akamwambia, "Sija. Je, sikukuambia kwamba huyu mtu hutanibashiria mema ila mabaya?" Kama mtu huyu hanibashiriagi mema ila unibashiriaga tu ni jamani. Yaani jamaa anaambiwa ukweli, yeye anafikiri ndio mabaya. Anaambiwa mema, yeye anafikiri ni mabaya. Ndivyo ilivyo mpaka kwenye sayari hii. Ndivyo tulivyo hata watu wa leo. Yaani mtu unapomwambia ukweli, yeye anafikiri unamkashifu. Yeye anafikiri hata unamkufuru. Na wengi ukiwaambia ukweli wanatumia sana hilo neno. Anakashifu. Anakufuru. Kumbe unamwambia kweli. Kuna wengine akiambiwa kweli anafikiri anatukanwa. Na kumbe anaambiwa kweli. Na wengine mpo hapa mtaenda mbinguni kwa sababu ya kuuchukia ukweli. Badala ya kupenda ukweli nyinyi mnapenda mabaya. Ninawatakia leo Yesu awabadilishe. Hebu sikiliza. Ndipo mfalme akasemaje? Mikaya akasema,
Sikia basi neno la Bwana. Lisikilize neno la Bwana. Na alimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi. Anaendeleza ujumbe. Mika anaendeleza ujumbe kwa mfalme. Na jeshi lote la mbinguni wamesimama. Limemzunguka. Upande wa mkono wako wa kuume na wa kushoto. Bwana akasema, sikia hiyo. Ni nani atakayemdanganya Ahabu ili akwee Ramoth Gilead akaanguke? Ewe, isikilize hiyo. Yani Mika anatoa ujumbe kwa mfalme kwamba nimemwona Bwana ameketi kwenye kiti chake cha enzi mbinguni na majeshi yote ya mbinguni yamemzunguka, lakini aliuliza swali, nani ni mtume aende kwa mfalme Ahabu amfanye nini jamani? Amdanganye. Huyu alisema hivi na yule akasema hivyo, lakini akasimama mbele yake pepo. Isikilize hiyo sasa. Basi huyu akasema hivi na huyu hivi. Ehe. Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana. Pepo akasimama mbele. Akasema, alisemaje? Mimi nitamdanganya. Nitume mimi nikafanya nini? Nikamdanganye pepo aende kwa mfalme Ahabu kumdanganya. Endelea. Bwana akamwambia, utamdanganya jinsi gani? Endelea. Akasema, ehe, nitaondoka, ehe, na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote. Endelea. Akasema, ehe, utamdanganya na kudiriki pia. Basi ondoka ukafanye hivyo. Mungu akaruhusu mapepo yaende kumdanganya Ahabu. Na kilichofanyika pale, walifanyaje? Mika anaendeleza ujumbe. Endelea. Basi angalia, Bwana ametia pepo wa uongo kinywani mwa manabii wako hawa wote. Bila wazi wazi kabisa kwamba manabii wote hawa 400 wana mapepo na wanakupatia ujumbe wa pepo. Maana Bwana ametia upepo vinywani mwa manabii hawa wote ili wakudanganye uende Ramoth Gilead ukafanya nini? Ukapigwe. Hebu isikilize vizuri. Naye Bwana amenena mabaya juu yako. Ndipo akakaribia Zedekia mwana wa Kenana, miongoni mwa yale manabii 400, akampiga Mika ya kofi la shavu. Akamsogelea Mika akamtandika kofi moja la wapi? La shavuni. Akasema, roho ya Bwana alitokaje kwangu ili aseme na wewe? Naomba hebu isikilize kidogo pale. Mika ya kwa kusema ukweli alipigwa nini jamani? Kwa kusema ukweli. Wewe ulishawahi kufanywa hilo? Ipo siku utafanywa. Siku moja nilikuwa kule Zila Gula, kule kuna kisiwa kimoja kule Sengerema Mwanza Tanzania kinaitwa Zila Gula. Nilisimama kusema ukweli na tulikuwa mipakani mwa misikiti ya Waislamu. Nataka nikwambie hii ilikuwa live. Wale wanaume wale sio wa kusogelea. Yaani nilipounyambua Uislamu ulivyo kwa mujibu wa Biblia na Korani, walikasirika kweli. Siku moja tuko kwenye ibada kama hii, na ilikuwa Ijumaa, kule visiwani waga tunapigaga maujumbe ya asubuhi na jioni. Ilikuwa saa 6 za mchana kama kuendea saa 7. Wale watu kumbe wamejipanga kuja kufanya vurugu, na asilimia kubwa walikuwa natafuta kupiga mhubiri. Nataka nikuthibitishie hii. Kwa kusema ukweli, wale wanaume walibeba mawe kuja kunipiga. Na walikuja na sauti moja tu kwamba hatupigi mtu yoyote. Tunapiga mtu moja tu mhubiri. Wengine hata msikimbie. Nataka nikuambie, nilikuwa nimemaliza hotuba au huduma ya mchana kama hii. Sasa nimeketi kwenye kiti. Halafu na mwenyekiti wangu naye tunaye hapa, tumepangana kwenye viti vya plastiki kama mlivyokalia hivyo. Waimbaji wanaimba hapo mbele. Nilikuwa na waimbaji, kwaya moja nayo ilikuwa nzuri na ilikuwa inaimba sana. Kawimbo ambako huwa kasahau siku hiyo walikokuwa wanakaimba. Nilinoti ile no korasi yao. Walikuwa wakiimba usiogope, korasi yao ilikuwa inasema Usiogope mambo yanayokuja, usikate tamaa, tena usiogope, usikate tamaa, tena usiogope, usiogope mambo yanayokuja. Yani walipokuwa wakikarudia rudia hako ka chorus, majamaa yakatua. Wote waliokuwa wanasimama kusisitiza tusiogope, wote wakamenya nini? Mbio. Ha,
moja, kila moja alitupa gita bila kuelewa. Nikaanza kufikiri hawa watu walikuwa namuimbia nani sasa. Walipokuwa kikimbia, majamaa yanasema wengine mnajisumbua tu, tunatafuta mtu mmoja tu mhubiri. Nataka nikwambie hata mwenyekiti aliyekuwa karibu na mimi, niliposhika alikuwa mkono wangu wa kushoto, nikakutana na plastiki peke yake. Rafiki, yani hii ni live. Siku moja utaiona kwenye screen ya mbinguni. Nimebakipo peke yangu na Yesu. Wengine wote wamemenya wote. Nikwambie nilikuwepo na limeza likubwa. Acha hiki kibweta hiki. Ninayapenda sana mameza hayo mazuri. Lilikuwa ni likubwa la futi kama tano za urefu hivi. Halafu kuja juu lilikuwa linaishia kwenye kitovu hivi. Nilitoka kwenye plastic nikaingia hiyo kwenye meza hiyo. Nikakaa humo, nikaifanya ile meza kuwa mahali pa patakatifu. Nikaifanya kuwa chumba cha patakatifu muno cha maombezi. Niliomba ambayo maombi hata siyajui niliombaje. Sijawahi kuomba hiyo. Nataka nikwambie mawe yaliyotupwa hapo ni mengi, yani hayana hesabu. Na yalikuwa yakianguka kama matone ya mvua. Napenda nikuthibitishie, hakuna hata jiwe moja lilonipiga. Yesu alisimama upande wangu. Wote waliokuwa wakiniona wakishuhudia hiyo vita ikifanyika, walifikiri kwamba hapo hawataokota mhubiri isipokuwa watakuja kuokota maiti yake. Nataka nikwambie vile Mungu alivyofanya maajabu. Aliinua wananzengo wa maeneo hayo, wakasema hivi, nyinyi wa Adventista hata msingelikimbia, kesi hii tutaimaliza. Nataka nikwambie wale wanaume walipigwa hujawahi kuona. Walianza kuogelea na wengine ambao hawajui kuogelea. Kumbuka kisiwani hakuna pa kukimbilia. Ukikimbia kidogo tu maji. Waliangukia maji na kujua kuogelea. Kila aliyeonekana na kanzu alipigwa. Siku hiyo walipigwa. Nataka nikwambie mimi pale hakuna aliyekuja kuniokota pale. Sijui ni nani tu, nilishangaa tu watu wawili, mwingine amenishika huku na mwingine amenishika mkono huu. Wananipeleka kambini, lakini wale watu hawakuonekana kwa macho ya wengine. Nilifikishwa kule watu baada ya ile vita, na ile vita ilikuja tu kuzimwa na maaskari uvuvi, idara ya uvuvi walikuwa kumbe mule wanafanya patrol. Baadaye wakapigiwa simu sijui na nani, wakaja wanajeshi waine hivi wana bunduki, na kile kilichosaidia ni kuwa na bunduki. Kama wangelikuwa mikono mitupu wasingeliweza ile vita, maana wananzengo walikuwa wamesala. Na halafu watu wamejifungia msikitini, majamaa yanaenda kudraw petroli ili aje yachome msikiti, na sasa yanakuja kuwasha. Wale maaskari wakawa wamefika, waliamua ile kesi kwa marisasi 26 ya kupiga hewani, ndipo wananzengo wakatulia. Wanakuja kutulia sasa ili waje wamwangalie mhubiri kama bado yupo au kama bado wamenusurika. Walikuta mawe tu yamerundikana, mhubiri hayupo. Na hawajui nani alifanya nini, nani alimchukua. Wakaja kutahamaki baadaye, wakasikia niko kambini. Nilikuwa nimepangishwa kwenye kambi ya guest, kwenye guest moja hivi. Nataka nikwambie watu walikuja kila mmoja, mwenye juisi, mwenye soda, mwenye nini. Wanafika, "Hongera pole mhubiri." Na mimi nilikuwa napokea, sina jeraha hata hilo. Ninapokea juisi naweka mdomoni. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie Mungu ninayemhubiri huyu ni mkuu kuliko miungu yote. Na anaokoa kila wakati, na kila wakati anaokoa. Na Yesu ni mzuri, alitangaza, alituahidi, akasema popote mtakapokuwa kwa ajili ya neno langu nitakuwa pamoja nanyi siku ngapi? Paga dakika hii na kuhakikishia Yesu yuko hapa. Na yeye ndio anayezungumza na nyinyi hapa. Maana anaahidi kwamba hata tupungukia. Tumeshakutana na changamoto za majaribu kwenye mikutano. Kipindi kingine tunawekewa na sumu kwenye chai, lakini unashangaa napiga chai, halafu unaniona niko kwenye jukwani nahubiri. Unasubiri jamaa anakufa muda gani? Hafi paka mahubiri yanaisha narudi nyumbani. Acha Yesu aitwe Yesu. Nataka nikusisitize mchana wa leo, usiogope kusema ukweli hata liwalo na lifanye nini jamani. Mikaya akatandikwa tofi ya shavuni. Lakini sikiliza alivyosema.
Biblia inaendelea kusema hivi. Mika akamwambia, akamwambia yule mpigaji, angalia, utaona siku ile utakapoingia katika chumba cha ndani ili ujifiche. Endelea baba. Mfalme wa Israeli akasema, mpokeeni Mikaya. Ndipo hiyo ndio nenda kwa hatua watu waisikilize, maana leo tunahubiri maneno machache tu. Ndipo Mikaya anamwambia yule mpigaji, angalia, ipo siku utajificha, utaukutana na uso wa Kristo usipo tu. Lakini sikiliza, Biblia inasema ndipo mfalme Ahabu akaamurisha wale viongozi wake wa maaskari, wakaambiwaje, mchukueni Mikaya, chukua huyo Mikaya mapema, mkamrudishe kwa Amoni mkuu wa mji, mpeleke kwenye kwa mkuu wa gereza. Mfalme asema hivi, sikiliza, mtieni mtu huyu gerezani, weka ndani, mkamlishe kwa chakula cha shida na maji, na maji ya shida, maliza baba, hata nitakaporudi kwa amani. Lakini sikiliza Mikaya, hebu sikiliza kidogo. Mikaya akachukuliwa na migambo. Naogopa kuchukuliwa na migambo, ni afadhali maaskari wana elimu ya kukamata mtu. Migambo viherehere hawajuagi kukamata mtu. Jamaa akachukuliwa kwenye rukusi, akaninginizwa hivi, anapelekwa gerezani. Jamaa kako juu kamebebewa huku, yani mwingine amekashika huku na mwingine amekashika huku, wamekaninginiza hivi, lakini kanamtangazia mfalme Ahabu. Kanapelekwa wapi jamani? Gerezani. Kalimtangazia maneno magumu kweli. Sikiliza kalivyosema. Mikaya akasema, ukirudi kabisa kwa amani, labda Bwana hakusema na mimi. Bwana asifiwe. Ni maneno mazito, sio mazito. Yaani ukirudi kabisa kwa amani, pamoja na kuniweka gerezani, ninakubali, fanya ufanyavyo, nifanyie uwezavyo, lakini ukirudi kabisa kwa amani, labda Bwana hajasema na nani? Jamaa wakamtandika ndani. Halafu waliambiwa mpeni chakula cha nini? Na maji ya nini? Paka nitakaporudi kwa amani. Amani kwa Wasukuma tunahitaji. Nyinyi Wasukuma wa muungano, amani inaitwaje? Hola. Yes, ndivyo ilivyo kabisa ilivyoandikwa kwenye Kisuruma. Yesu anafika katikati ya wanafunzi ile siku anafufuka kwenye ile orofa aliyokuwa wamejificha. Alifika akasema, "Mbora eliko wewe," kwa Kisukuma. Shangaa, Yesu alikuwa Msukuma, sio Mkisi. Bwana asifiwe. Yaani hiyo ninakuonyesha tu, lakini Yesu alikuwa lugha zote, na mpaka leo Yesu ni lugha ngapi? Msijisikie ukiwa wa Kisii. Yesu anawapenda mno, na mbinguni mnaenda. Sasa sikiliza, ndipo akachukuliwa Mikaya akawekwa ndani. Mfalme akamgeukea Yehoshafati, akamwambia, "Hebu sikiliza haya maneno sasa. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati mfalme wa Yuda wakakwea mpaka Ramoth Gileadi. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, "Nitajibadilisha na kuingia vitani." Sasa sikiliza ujanja wa huyu jamaa. Akamwambia mfalme mwenzake, "Mimi nitajibadilisha, nitavaa kijeshi. Ila wewe ubaki tu kwenye mavazi yako ya kinini, ya kifalme." Unajua alikuwa na maana gani? Alikuwa na maana ya kwamba waingie vitani yeye kama mwanajeshi, ili kusudi vita ikimtafuta mfalme atandikwe Yehoshafati, lenyewe lisalimike. Nikamwambia, "Wewe baki tu kwenye mavazi yako, mimi nitabadilisha nivae ya kijeshi." Na kweli ndivyo alivyofanya, ndivyo walivyoendelea. Endelea baba. "Lakini wewe vaa mavazi yako." Endelea. Mfalme wa Israeli akajibadilisha, akaingia vitani. Endelea. Basi mfalme wa Shamu alikuwa amewaamuru wakuu, hiyo ndio magari yake. Sikiliza vizuri, mfalme wa Washami aliwaambia wale majeshi yake kwamba msiende kupigana na mtu msipigane na mtu yeyote, nendeni mpige mtu mungapi tu mwenye kiherehere, piga huyo mfalme tu wa Israeli, usihangaikie watu wengine, maana wengine ni salama. Unajua ifike sehemu fulani na nyinyi mnapoona watu wengine ni salama, ila kamoja tu ndio kanaleta shida, hata kama ni kanisani, tandika kalipio. Kama akaelewi, futa ushirika, kasija kakaharibu kanisa. Bwana asifiwe. Na wala sibembelezi hapo. Kuna watu wengine mnawakubali kuharibu kanisa, na huku ni mungapi tu jamani? Halafu ndipo anaharibu kanisa lote. Mfalme akawaambia, akasema ya kwamba, yani wengine ni wasalama, mwenye kiherehere ni yule, msijaribu kuumiza hata mwingine.
mtandikeni huyo mmoja. Sasa sikiliza, yeye alikuwa amefanana na wanajeshi. Halafu mfalme Yehoshafati yule msaidizi, napenda kuambia wale mnaopenda maviherehere wa kusaidia makesi ambayo hayawahusu, mkome kwa jina la Yesu. Siku moja watawageuka, mtapigwa ndani kwa sababu ya uviherehere wenu. Nipo mimi nitakusaidia, ni kesi yako. Sasa sikiliza, yule mfalme msaidizi, yeye alibaki kwenye mavazi ya nini jamani? Ya kifalme. Sasa mambo ya kadaga, na hao manajeshi waliambiwa wapige nani tu jamani. Sasa wakamuona Yehoshafati, ndio wakafikiri ndio mfalme wa wapi jamani? Ndio wakafikiri mfalme wa Israeli. Hebu sikiliza ilivyoishia. Basi mfalme wa Shamu alikuwa amewaamuru wakuu wa magari yake 32 akisema, msipigane na mdogo wala mkuu, ila na mfalme wa Israeli peke yake. Ikawa wakuu wa magari walipomwona Yehoshafati wakafikiri ndio wakasema, sikia, huyu ndiye mfalme wa Israeli. Sikia, wakageuka juu yake ili wapigane naye. Ndipo Yehoshafati akapiga, Yehoshafati akapiga kelele, anapiga maana jamani, sio mimi. Ikawa wakuu wa magari walipoona ya kuwa sio mfalme wa Israeli, wakageuka nyuma wasimfuate, na wakaanza kumtafuta mfalme ye Ahabu. Hawamuoni, maana amefanana na nani jamani? Amefanana na manajeshi, yani yuko kijeshi, hajulikani. Wakaanza kumtafuta, ndipo jamaa mmoja kwa kutumiwa na malaika, yani mwanajeshi mmoja miongoni mwa manajeshi 32,000, yeye kwa kubahatisha, hebu nisikilize vizuri hiyo, mtu mmoja akavuta upinde kwa kubahatisha, yani maana yake akapiga bila kuelewa kwamba liende kwa nani, akampiga mfalme wa Israeli. Sikiliza vizuri, sikiliza vizuri, yani yeye mwenyewe akali hakulisondesha kwa mtu lile limshare. Biblia na historia inasema ya kwamba yule jamaa alipiga upinde juu, yani akapiga mshare wapi jamani? Akaupiga juu, halafu kaenda mpaka huko juu, ukarudishwa na nguvu za malaika, ukaongozwa mpaka pale, ukaongozwa mpaka kwa mfalme nani jamani? Ahabu. Ukaenda vyo ndani ya tumbo. Mfalme akalia. Sikiliza ilivyokuwa sasa. Akampiga mfalme wa Israeli mahali pa kuungana mavazi yake ya chuma. Sikiliza ilivyolia. Kwa hiyo akamwambia mwendesha gari lake. Akamwambia mwendesha wake gari, geuza mkono wako. Akamwambia geuza nini? Kumbuka somo linasema geuza nini? Geuza gari sasa. Maana maliza baba, unichukue kutoka katika majeshi, maana kwa kuwa nimejeruhi sana. Maana nimejeruhika nini sana? Yani jamaa linasubiri lijeruhike ndipo ligeuze nini? Hiyo ndio naomba uishike point hiyo. Pigano likaendelea. Endelea baba yangu. Pigano likazidi siku ile. Endelea. Mfalme akategemezwa garini mwake kinyume cha Washami. Sikiliza jioni. Hata jioni akafa. Damu ikatoka katika jeraha yake ndani ya gari. Ikapigwa mbio jeshini. Basi. Bwana Yesu asifiwe. Kule nyuma Bwana asifiwe. Funika Biblia. Funika kabisa. Nisikilize tu kidogo, halafu baadaye nitatoa mafungu mawili tunasimama. Kidogo tu. Yule mfalme Ahabu alisisitizwa mno na nabii kwamba usifanye nini jamani? Aliambiwa usiende. Hautarudi salama mfalme, usiende. Maana nimeona Waisraeli wametawanyika mlimani kama kondoo wasio na mchungaji. Na Bwana akawaambia kila mmoja arudi nyumbani. Mfalme usiende, lakini yeye msemaji wa ukweli akamchukua akamweka wapi jamani? Gerezani. Tena akamwambia mpeni chakula cha nini? Tena mpe na maji ya nini? Hata nitakaporudi kutoka vitani kwa nini? Anaambiwa geuza gari, yeye hataki kufanya nini? Sasa Biblia inasema walipoingia vitani, mfalme Ahabu alipigwa mshale mungapi tu jamani? Mshale mmoja tu, fyo ndani ya tumbo. Mfalme akalia akasema geuza sasa nini?
Yani nikamwambia ageuze gari kipindi limejeruhika. Hebu nisikilize vizuri. Hivi huyu mfarume alirudi salama nyumbani? Alikufa hakufa? Walirudisha mfarume au maiti? Tatizo alikataa kugeuza nini? Kuigeuza mapema. Niliwaambia leo nina mahubiri ya kuzungumza na watu wanaokataa maonyo. Hebu anza kufikiria hapo baba, fikiria hapo mama, fikiria hapo kijana, fikiria hapo dada, fikiria hapo binti. Je, ni mara ngapi umehubiriwa? Umeshageuza? Je, umegeuza gari? Ninaomba baba hapo usikize vizuri, pengine ukawa Ahabu wa leo. Ni mara ngapi umehubiriwa kuacha ugoro mama? Ni mara ngapi umehubiriwa kuacha sigara baba? Ni mara ngapi umehubiriwa kuacha pombe? Ni mara ngapi umehubiriwa kuacha uongo? Kijana, ni mara ngapi umehubiriwa kuacha uzinzi? Je, umeacha? Mchana wa leo geuza nini? Hiyo ndio nataka kila mmoja aitamke. Yaani kuwa makini sana kwa unadaki hapo. Kuwa goalkeeper tu wa hako kaneno. Iwe umehubiriwa mara ngapi? Ni wangapi wamekuhubiri wewe? Kenya yote, wahubiri wa Kenya, wangapi wamefika kwako? Wazee wa kanisa, wangapi wamefika kwako kukusaidia ile dhambi unayoifahamu? Wangapi wamefika kwako mama mashemasi? Wangapi wamefika kwako kukusaidia juu ya dhambi unayoifanya? Je, umeiacha? Mchana wa leo ugeuza nini? Rafiki yangu, kila jambo lina mwanzo na mwisho. Usisubiri kujeruhika kama nani jamani? Usisubiri kujeruhika, geuza gari mapema. Hivi huyu baba kama angeligeuza gari kwa ujumbe wa Mikaya, angelikufa? Na mimi napenda nikwambie, usipogeuza gari kwa ujumbe wa Hamka, kufa ni lazima. Na ili uwe salama wewe hapo unaponisikiliza kokote, na ili maisha yako yawe fiti baadaye upate uzima wa milele, leo ni siku yako ya kugeuza nini? Utakuwa salama kabisa. Mara ngapi umehubiriwa? Kuna wanawake hapo wakovi, midomo mirefu kama nini, na kila leo wanahubiriwa hawajageuza. Siku ile niliwaambia wapo wakina mama wengine akiamua kukutusi, unaombea hata angelikupiga mboko kuliko matusi. Wapo wanaume hapo usione wamekondeana ukafikiri hawana hela. Wana fedha kabisa za kutosha kula na kunywa. Lakini kwa nini wamekonda? Ni matusi za wake zao. Wapo wakina baba wengine akiingia kwenye kitanda, kuingia chumbani usiku, hawalalaki. Wanaombea usiku ingalau uche haraka, maana amani haipo. Mwingine unakuta amelalia godoro kama amelalia miiba. Kama na mke akatulii, kana mtekenya kitekenya tu kila wakati. Wewe nimekuona unatembea, mlikuwa na mama fulani, ni unafikiri sikuwaona hivi? Kwani kutembea na mwanamke ni shida? Kuna wanangine tu kikuona umetangulizwa na mwanamke au mumekaa na mwanamke mnazungumza, mnapiga story tu nzuri, lakini yeye anarefusha mdomo, fulani anamtongoza fulani. Ujinga usio na maana kabisa. Wapo akina mama wengine hawatulizi midomo machumbani. Yaani kakiingia mchumbani na mume wake, utafikiri kameingia kwenye chumba cha cherehani. Kana mshona mume wake mpaka asubuhi. Hata kama atajitetea, mama fulani, basi nyamaza basi, usiku umeenda mno nisinzie. Tena wewe unaniambiaje? Kakisogelewa kanapiga Pepsi ya nyuma. Niliwaambia siku ile. Niliwaambia siku ile, wale mnaonunua vitanda vya futi ngapi? Mmechelewa na hamna elimu yoyote. Vitanda vya futi 6x6 sio vya kulalia wanandoa. Ni vitanda special kwa matumizi ya familia. Una visichana vyako vinne, vitandike kwenye kitanda hilo. Visichana vyako vitatu, vifurana vyako, tandike kwenye 6x6. Lakini wewe baba na mama, ni marufuku kulalia 6x6. Ukitandika kitanda hicho na ukalalia baba na mama, umetengeneza kiwanja cha kuchezea mpira.
siku mmekwazana mpaka usiku utakucha bila kupatana, bila kuelewana. Kwa nini? Utakasogea kama mama, kanasogea yako. Unakaendeleza, kanasogea yako. Ikiisha kwa nafasi, kanarudi ulikotoka. Chinga sana. Bwana asifiwe. Kwa mujibu wa kanuni za Biblia, mwanandoa anapaswa alalie kitanda cha futi tatu. Kikizidi ni futi tatu na nusu, kama mwanaume ni mnene kama yule baba yangu yule. Ili kusudi unapokuwa kwenye hicho kitanda, siku mmekwazana, pakose pa kukimbilia. Akisogea yako tu, nafasi nafanya nini jamani? Inaisha, muna banana, kupitia huo mbanana, muna erewana. Wana asifiwe. Naomba kama mama uko hapa, una vidomo virefu, hukomi maneno, matamshi mabaya, ukome kwa jina la Yesu, na mchana wa leo geuza nini? Wapo wanaume wengine ni wagomvi, wamesaidiwa na wazee wa kanisa mpaka leo, yani ile ngumu kila leo, yani mpaka wamemaliza viatu vya wazee wa kanisa wanaendaka kwenye nyumba zao kuwasaidia, hawasaidiki, hawafundishiki. Ni kupiga kwa wanawake tu kila leo. Na kuna wanawake wengine wapendwa, napenda niwaambie, wapo wanadamu duniani wazuri, moja wapo ni wanawake. Wanawake ni wavumilivu mno. Wapo wengine wanapigagwa hata kama amefanywa jeraha, ukimuuliza ulifanyaje hapo kwenye uso hapo, nilijigonga kwenye riferemu la mlango, kumbe amepigwa. Wanawake mbarikiwe sana, mnatunza sana siri za wanaume kuliko sisi. Mume wako hata kama ni kojozi wa kitandani, woga mnafichaka tu, mnasema ni mtoto, kumbe ni baba. Bwana wabariki sana. Lakini mwanamume wewe mama, jidanganye kukojoa, linakulipua. Ukikuta tu naanika godoro na majirani, mama fulani leo mtoto amekojoa kitandani, bebe acha basi. Yaani wewe bebe, nimesema wewe acha basi. Kwani ni mtoto? Yasua anakali yeye. Yaani amekojoa yeye. Ani hakuna siri kwa mwanamume. Lakini hawa wanawake watunzaji wa asili zetu ndio wanapigwa kila leo. Na usitoshe, yani usiangalie wengine hapa ni wazuri wamevaa, ukimwambia afue mpaka unageukia na kwingine. Yani kuna miili ilishajaa madonda, mengine hayaponyeki. Maana leo wanaume wengi leo walishataka kupiga ngumi za makofi na mboko. Maana leo senta zimekuwa, miji zimekuwa karibu karibu. Wamebuni mapigo ya makucha. Yaani utakuta mama anafinywa makucha, halafu anaambiwa ushirie. Jamani nasikiniza kwa makucha. Mama naye anasikiliza vilio vya taratibu na naomba leo usiku ukalie kabisa. Bwana asifiwe. Napenda unisikilize vizuri baba pale. Kama ni kweli ni mgomvi na hili somo limekugusa, geuza nini? Geuza nini? Usisubiri kujeruhika. Na si muda mrefu Yesu anakuja. Na kwa muda usio uzani Yesu anakuja. Geuza gari baba. Geuza gari mama. Kama ni mgomvi, kama wewe ni mlevi, kama wewe ni mjambazi, wewe mama mchawi, geuza nini? Rudisha kadi sasa. Chukua kadi ya Kristo. Ninawatangazia wachawi wote mnaonisikiliza hapa, niangalieni tu vizuri. Mkimwona mtu ameinama, maana yake ameniogopa. Niangalieni tu vizuri. Na usiiname wakakusingizia ni mchawi hata hujawahi kuloga. Nendeni mrudishe kadi. Kila jambo lina mwanzo na nini jamani? Nendeni mrudishe kadi. Mwandikie mkuu wenu au kamanda wenu wa kazi, mwambie kwako kamanda, mimi fulani nimeahirisha, nimegeuza nini?
Unajua ifike wakati fulani hata nyinyi wazinzi uandikie vimada wenu, andikie ni mawara zenu. Hata sasa hivi kama na simu na wewe una simu hapa, piga message ndogo tu yenye maneno matatu. Mwandikie la kwanza ni mimi fulani, kwako fulani, hilo ni la pili. Yaani unaandika mimi fulani, hilo ni la kwanza, kwako fulani, hilo ni la ngapi? La pili. Na mwisho nimeahirisha. Na mwisho nimefanya nini? Nimeahirisha. Kwa nini ukimwandikia message atakupeleka wapi? Atakupeleka mahakamani. Mtandike message, kama huna simu andika kwenye kikaratasi, muite mtoto mtume, maana watoto hawajuaji hili wala lile. Mtume mpelekee yule mama haka kikaratasi. Akasome maneno hayo. Mimi fulani, kwako fulani, nimefanya nini? Leo ni mchana wa kugeuza nini? Niwe mnaliwa. Hata kama wewe ni kijana, hata kama ni binti, mwandikie yule kijana. Ifike mahali fulani rafiki yangu, usisubiri kujeruhika. Kuna watu wengine mpaka wameugua ukimwi ndio wakakimbia kwa Yesu. Limehubiriwa kuacha uzinzi, halitaki kila leo hali, lakini lilipopimwa mara mbili mara tatu lina virusi vya VVU. Ndipo likamtafuta nani jamani? Hivi Yesu ndio anapenda waasirika? Mtu uliochoka. Yaani umesubiri kuchoka ndipo uende kwa Yesu. Kuna wachawi wengine mpaka anapigwa mapanga. Eti akikata mkono mmoja amebakia na mmoja ndipo anaenda kumtafuta Yesu. Hata kanisani utalisaidiaje kanisa una mkono mmoja? Wamealika kwenda kusomba mawe sasa maendeleo ya kanisa. Wewe ni mkono mmoja, utachukua mangapi? Rafiki yangu geuza nini? Usisubiri kujeruhika. Kuna bibi fulani alihubiriwa habari ya kuacha ugoro. Miaka nenda rudi. Kanisani mashemasi anamtembelea. Anasema ntona tabehaga. Yaani sifutaki kabisa. Na kumbe kamama kanafutaga. Siku moja kameenda kwa mkwirima. Kakachinjua mbuzi. Mama mko amekuja. Akachinjua nini jamani? Mbuzi. Baada ya ugeni akatengenezewa zawadi ya kurudisha nyumbani. Kwa wasuma tunaita shitukuru. Akapewa, akafungiwa kwenye sufuria ya nyama, apelekee watoto kule nyumbani. Sikiliza, alipofika stendi, wale makonda wakampokea, wakaingiza nyama kwenye buti. Halafu bibi kakatiwa tiketi, kamaliza kukatiwa kaonyeshwa siti. Bibi kaketishwa hakaka. Gari likaanza kuondoka. Kumbe mama huyu amemaliza ugoro kwenye kitunzio chake. Akasema, kamwambia driver, baba kwa Kisukuma, baba imeita kanakole ugoro. Yani simamisha gari ninunue nini? Simamisha gari ninunue ugoro. Bile driver namambia, mayo kukora kuhotongi. Maana yake utanunua kule mbele. Yule mama akasimama na kusimama. Yaya. Yani kanakata hakuna. Simamisha ninunue. Na kweli driver akasimamisha gari. Bibi kashuka kwenda kununua nini? Ugoro. Anafika na walivyo wajinga wavuta ugoro. Akiwakuta wauzaji ni kumi, anataka ugoro wote, kila ugoro aufanye nini? Auonje. Eti kwa namna hiyo anakusanya uwe mwingi. Akaanza kuonjesha. Gari imemsubiria tu. Matokeo driver akakasirika. Mama amemnunua, amemaliza kununua sasa na ufunga hivi. Akasikia ni gari limeanza kazi, limeanza kwenda. Akasikia akageuka akaiangalia gari imeanza kufanya nini? Kwenda. Mama wa Kisukuma akalia, akaangua kilio, akasema maye nyama ya anea acha, akapiga hivi mkono. Yani akasema kwamba nyama yangu imefanya nini? Imeenda. Alipopiga mikono na ugoro ukafanya nini? Ukamwagika wote aliyokuwa amekusanya na ule alionunua. Akaangua kilio cha pili, akasema maye na ugoro ameuiteka. Maana yake na ugoro wako umefanya nini? Ndipo bibi akaanza kukimbiza gari kwa miguu. Shenzi sana. Unakimbiza gari kwa mguu. Anaenda analia, analia huko anakimbia anasema nyama ya anaye acha na ugoro anaviteka. Anakimbia mbio. Nataka unisikilize vizuri. Yule mama anaenda na kimbia, anasema nyama yana yacha. Akafika mahali, yani akajipiga kwenye mti. Akagonga kichwa kwenye mti, pa! Akaanguka chali.
mama hakuondoka hapo. Akaanza tu kuinua kichwa. Nyama ya nea aja. Nuhu koroha ya mshitika. Yani mama mpaka akakata maisha. Analia nyama yake imefanya nini? Na ukoro wako imefanya nini? Mama kakata maisha. Ebu mniambia mnao nisikiliza vizuri. Hivi huyu mama kwa kumfikiria, alipoteza vitu vingapi? Alipoteza vitu vitatu kwa wakati mmoja. Ei, nyama ilienda. Mbili, ukoro ulifanya nini? Si, maisha yakafanyaje? Yakaisha. Tatizo ni nini? Tatizo ni ukoro. Mama, baba, kokoto unakonisikiliza, muda umekwisha. Geuza nini? Usisubiri kujeruhika kwanza. Kila jambo lina mwanzo na nini jamani? Mvuta sigara mwingine alishaacha, alishahubiriwa kuacha sigara lakini hajaacha. Siku moja akakutilizwa anavuta. Ametoka kanisani kama hapa. Akakutilizwa na mshiriki mwenzake. Na, tena ana kiu nyingi kweli, ametoka kanisani na ibada nayo ilichelewa kama hii. Anavuta sigara, alipokuja kutahamaki, mshiriki muumini mwenzake yuko kama hapa. Sasa aifanyeje sigara? Ili isionwe, akaiweka mfukoni. Kwenye mfuko wa suruali huku inawaka nini? Huku inawaka moto. Ile jamaa nao likafika likamshika mkono. Ule ule uliokuwa umeshikilia sigara. Ikaanza kumsalimia salamu za Kisukuma nato ni nyingi kweli kwa kayamola. Bamba te banani nani. Huku sigara inawaka mfukoni. Jamaa anataka kuchomoa mkono ili ajishike hivi maana anaungua. Jamaa limeshikilia tu. Alishtukia nyanyapuzo zote za ndani zimeungua. Hii sigara likaanguka kama hapo po. Huku linawaka nini? Wakamuuliza wewe na hii nayo. Jamaa magoti akaanza kugongana. Nisamehe baba. Utafikiri huyo ndio Mungu. Yaani watu wanaogopa binadamu kuliko kumogopa Mungu wa wapi? Jamaa katangaza hadharani hapo hapo juu ya yule jamaa akasema kwamba nimefuta miaka nenda rudi tangu niwepo kanisani. Bado sijaacha nini? Ila leo ninaomba kwa neema ya Yesu nimeacha. Jamaa anaacha sigara kwa kujeruhika. Unasubiri kujeruhika kwanza? Baba yangu usisubiri kujeruhika, geuza kwanza nini? Usisubiri kujeruhika mama, geuza nini? Kile kitabu cha Kumbukumbu, hilo ndilo fungu la mwisho. Niliwaambia ni fungu moja tu la nati leo. Nati moja tu inatosha. Sikiliza fungu la kwanza. Sura ya kwanza fungu la sita. Ameandika hivi. Sura ya kwanza fungu la sita. Kumbukumbu la Torati hiyo. Isikiliza vizuri hii. Na ndio fungu la mwisho hiyo. Na hii ndio sheria. Ujasoma hiyo. Kumbukumbu la Torati sita fungu la kwanza. Aa, ni moja sita. Ameandika nini? Moja sita hiyo. Moja sita anasema. Isikiliza vizuri hiyo. Bwana Mungu wetu. Ehe. Alituambia huko Horebu. Ehe. Akasema. Alisemaje? Mulivyokaa katika mlima huu vyatosha. Ninaomba hiyo irudie watu waisikilize vizuri. Mulivyokaa katika mlima huu vyatosha. Rudia hiyo watu waisikilize vizuri. Mulivyokaa katika mlima huu vyatosha. Bwana asifiwe. Mulivyokaa katika hiyo milima vyafanyaje? Vyatosha. Geuza nini? Yatosha. Kama ni sigara vyatosha. Kila jambo lina mwanzo na nini? Mulivyokaa kwenye hiyo dhambi vyatosha. Geuza nini jamani? Kama ni ugomvi vyatosha. Aonywae mara nyingi rafiki yangu inakuwaje? Misali 29 fungu la kwanza. Aonywae mara nyingi inakuwaje anapokataa? Waimbaji wa muungano njoni muimbe wimbo wa Nuhu. Huo ndio tunamaliza na mahubiri leo. Wimbo wa Nuhu. Imeandikwa hivi. Mithali 29 fungu la kwanza. Ameandika hivi. Aonywae mara nyingi. Irudie hiyo. Aonywae mara nyingi. Maliza. Akishupaza shingo. Ehe. Atavunjika ghafla. Wala hata. Wala hapati dawa. Bwana asifiwe. Aonywae mara ngapi? Ameshupaza shingo. Matokeo ni kuvunjika nini? Ghafla wala hata pata nini?
Unasubiri kuhubiriwa na nani ndipo ubadilike. Leo tuna ubatizo wa bure. Hata kama ulikuja bila nguo za kubadilisha, kuna sare za waimbaji. Teuza nini jamani? Kila jambo lina mwanzo na mwisho. Unasubiri kuhubiriwa na nani? Kama wahubiri wengine walishapita kwako, leo Mungu amekuletea mtu ambaye hata haoni. Wewe na macho yako, Biblia inawekwa wazi. Unasubiri nini kubadilika baba? Geuza nini? Aonywaye mara nyingi na yeye hataki kuelewa, matokeo ni mabaya. Utavunjika ghafla kama yule mfalme. Mfalme alivunjika nini jamani? Ghafla, kwa sababu alipuuzia nini? Maonyo. Mchana wa leo geuza nini? Waimbaji wanapoimba hapa, tutaita watu ambao wataenda leo kubatizwa. Wangapi wanasema ya kwamba ukweli nimeelewa, kwa neema ya Yesu nimeelewa, leo niko tayari kugeuza gari? Liwalo na lifanye nini? Walio tayari kugeuza gari, mikono juu, simameni. Amen. Amen. Rafiki yangu mkurugenzi wa huyu nani, huyu nyamanini huyu? Huyu ni Nyamwanga. Hii Nyamwanga, Nyamwanga, ninamhitaji sana. Ninaomba uniitie watu ambao wamekubali kugeuza nini? Gari. Maana muda umeisha. Haleluya. Amen. Get to the point. Take a step forward.